Can you write Swahili in Chatgpt? Well, today we will look at that. Please like and subscribe down below. So tutapea Chatgpt swali ambalo itaturudishia. Kwa hivyo tutaiambia tupee historia ya Kenya kwa ufupi. Acha tuone. Kama mnavyoona, imeandika historia ya Kenya kwa ufupi. Historia ya Kenya imeendelea kuwa maarufu ya miaka na imejaa matukio muhimu. Hapa ni muhtasari mfupi. Kabla ya ukoloni wa Kiingereza, vita vya Mau Mau, uhuru, maendeleo na utawala. Naona sasa Chatgpt imetuandikia kwa Kiswahili. Kwa hivyo unaweza fanya kazi yoyote kwa Chatgpt na Kiswahili. Ukitaka kuandika kwa Kiswahili, ukiulizwa swali kwa Kiswahili, unaweza fanya na uandike kwa Kiswahili. Asante.